Hawa ni kikundi cha kina mama wa Kiamsha Kansa, na pia kina mama wa soko. Haya ni mawili, kikundi cha kwanza kiongozwa na mama wa soko, kikundi cha pili kingine cha Kiamsha Kansa. Alafu kina mama, tafadhali, kuna mama ukose, kama umeketi chini, tafadhali simama. Kina mama kwanza, kina mama ukose, tafadhali simama, kucheni kwa laini. Kusema amani mtamu, Mungu akutupea amani, ametupa amani, utakaa kwa amani wakati wa mtakufu, utakaa kwa amani. Give me your.